chairman wa budget committee Mheshimiwa Ndindi Nyoro anapokuja, nataka niseme kitu tu moja kwa sababu nataka akimaliza mturuhusu tuende bungeni. Mheshimiwa Ndindi, nataka nikushukuru sana. About 2 weeks ago huyu mheshimiwa alikuja kwetu kule Kisii. Anajua kutengeneza urafiki. Akaja kule Kisii akafanya michango kama 7 kule kwetu. Akaenda the other time nikamuona pia Ukambani the another day. Tena akazunguka kule. Another time nikamuona Luo Nyanza. Akatembea kule kwa marafiki kwa sababu anatengeneza urafiki. Urafiki. Sasa mimi napenda kuambia watu kweli. Na ni vizuri tuambie watu kweli. Unajua uongozi saa zingine nasikianga watu wakisema unajua regions zinahitaji viongozi, sio region inahitaji region, kiongozi wa region lazima pia aheshimike na region zingine ili aweze kupendeka na region zingine zote. Okay, watu wa hiyo region wakijua kwamba huyu mtu anaheshimika Ukambani, anaheshimika Kisii, anaheshimika Luo Nyanza, anaheshimika hii sehemu yote. Hata wao wa huko nyumbani wanakuheshimu kwa sababu wewe uko national, unafanya vitu national. Mimi nakuangalia wewe Ndindi Nyoro na ninaongea mbele ya hizi kamera nyingi. Wewe endelea kukaa namna hiyo. Tukiwa tumesimama vile tumesimama hivi, mnatuangalia vile tumesimama namna hii. Kesho kutwa, utapata rais ametoka katika hii vile tumesimama namna hii. Kwa sababu ya national outlook. Na roho safi. Na leo kwa sababu nimekusifu Ndindi, wewe kasirika mara moja hii shule iishe kwa ile structure namna hii. Siwezi kukusifu bure namna hiyo. Lazima hii shule iishe. Na hawa kamba wezi kukusahau kabisa. Na ukipandisha tu juu kidogo, na mimi nitoa ile kidogo ya wakisi, tuongeze hapo. Kwa hivyo namaanisha kama unakuwa rais, mimi ndio naibu wako. Na hiyo ni lazima. Asante sana. Haya, asante sana our chief whip pale.